Unaweza ukawa na HPV lakini usionyeshe dalili yoyote ile, lakini pia unaweza ukawa na HPV na usiwe na genital warts, yani usiwe na vinyamanyama sehemu za siri. Lakini unapokuwa una HPV na hauna vinyama vyovyote, hauna dalili yoyote mbaya, basi ni rahisi kumwambukiza mpenzi wako, na endapo mpenzi wako kinga yake ya mwili ikiwa iko chini, akapata virusi hivi, alafu baadaye akaanza kupata vinyamanyama, akapata maotea hivyo ambao tunasema genital warts, wewe utamuuliza kwamba umepata wapi ugonjwa huu? Na hapa ndio naonaga watu wengi wanaanza kugombana na mwisho kuachana. Anasema kwamba mpenzi wangu katoka na vinyamanyama, sawa, itakuwa amenicheat, katoa ugonjwa huko kaniletea mimi. Kumbe unaweza ukakuta yeye ndio alikuwa wa kwanza kuwa na hivyo virusi, akamwambukiza mpenzi wake, lakini kwa sababu mpenzi wake kinga yake ya mwili iko chini, ndio maana imekuwa ni rahisi kuweza kupata yale matokeo, yani vile vinyama kuanza kujitokeza. Lakini kwa huyu yeye havijatokeza, havijaonyesha dalili yoyote, ndio maana anajiona kwamba yeye yuko salama, ila ugonjwa anao mpenzi wake. Kumbe yeye ndio alikuwa mgonjwa, akamsababishia yule kupata ugonjwa, ila tofauti tu ni kwamba huyu kinga zake ziko chini sana, huyu ziko chini lakini sio sana kiasi kwamba huyu bado hajaanza kuonyesha dalili, lakini yule ziko chini sana, ndio maana zimeanza kuonyesha dalili. Sasa wewe kama ni mmoja wa watu ambao umeshaanza kuona una vinyamanyama au mpenzi wako ana vinyamanyama, usijione kwamba uko sahihi, yani uko salama. Haupo salama ndugu yangu. Kama umewahi kufanya mapenzi na mtu ambaye ana vinyamanyama, yani mtu ana hivyo vinyama, yani maotea, hata kama mlifanya tendo mara moja, ni rahisi kabisa kusema na wewe tayari unavyo hivyo, ila tu bado havijaanza kutokeza. Na hiyo inategemeana na kinga yako ya mwili. Kama iko vizuri, basi inaweza kukaa muda mrefu na visitokee, lakini baadaye vitajitokeza. Sasa kikubwa hapa ambacho unaweza kukifanya ni kupandisha kinga zako za mwili. Chukua namba yangu bio, nipigie niweze kusaidia jinsi gani ya kuweza kupandisha kinga yako ya mwili na kuweza kupambana na virusi vyovyote vile ambavyo viko ndani ya mwili wako. Na kama hivyo HPV, basi mwili wako kama kinga itakuwa nzuri zaidi itaweza kuvimaliza, lakini kama itakuwa sio yani haina uimara mkubwa, basi vitaendelea kubaki ndani ya mwili wako. Lakini vinaweza vikabaki ndani ya mwili wako lakini visilete madhara yoyote. So ni bora kuwa na virusi lakini havina madhara kuliko kuwa na virusi ambavyo vina madhara. Pandisha kinga yako ya mwili leo ili uweze kuondokana na matatizo mbalimbali ya virusi pamoja na matatizo kama hayo. Chukua namba yangu bio, nipigie niweze kusaidia, kwa sababu nimekuwa nasaidia watu wengi wenye changamoto kama hizi za virusi vya HPV, virusi vya genital warts pamoja na magonjwa mbalimbali.